unaimba na kuimba. Kusema unakatala tu kwenda mukaji unafunga roho. Delamba. Kaji njoo yenyewe unaingisha makuta unapenda zela ya makambo, zela makambo hapa kile unafanya. Mimi shikione. Shikione. Unasema hii ni maungu. Ana anje. Ni maungu inapendeza kabisa mwe hivi na yo repo. Inatulizana tu. Tuni mwe bana mkimu nikala kivi. Niende mukaji au unakao. Nikale kumulango au unekala kumulango. Delamba mimi sikuzobele kumulango. Sikuzobele mshazola nilikataka mimi mwenyewe na mamangu wangu nangara maseri yangu. Wewe hivi tunekala hapo. Atusumbulike kabaila kupa na imba unanisumbulisha nini kabaila? Leo utanyangaria miseri yako, long metrage. Leo nilimie tu pa mie. Leo shika toka. Wewe utawa seri gani? Takosa kulala kulota mubaya na muna kani. Tu prends les choses qui nous appartiennent toi et moi unaingisha mu famille yako. Ile saa mimi na wewe mbaza tulianza kupanda tunashuka tunapanda tunashuka ta famille n'était pas là. Corrige toi. Ni maneno kidogo mfalanga mfalanga inaenda kwenu. Moi je n'ai pas un chez moi là où j'ai pas envoyé l'argent. Tu exagères hein. Haina sema kama mimi mbaza mimi naweka luonge chini shiwe kusema luonge yangu lunasemaka tu na wewe mnyota shanga. Nika loko makuta. Uko ni orphelina, non on a pas autre chose à faire. Mais il est sale, pourquoi est-ce qu'il n'y a pas de mon il est mort hier, tu as l'argent, je lui ai retiré l'argent à la banque. Papa, maman, il n'y a pas de mon côté. Je n'ai pas que yo, arrange avec ta famille. Est-ce que maman, il y a une famille qui a fait mon nom? Mais on a l'homme sana. Mais on a l'homme sana. Je suis pas en train de se faire un peu de famille. Tunapata makuta yetu na kule tunaanzia tunatoka mbali aujourd'hui on est des riches on a beaucoup d'argent. Je kupatia wewe rezo ya kwanza kadogo kwenu. Mama ni kimamio cha mchele, kimamio cha wali. Ingia hapa ni nani kule aduze mama unafunaka tu bantu kama marisha kupata kwa mfranga yabo. La femme de ma vie dit à caisse londonier. Unajua kusema wewe ndio maguu yangu. Je suis un peu plus BOP. Dida que c'est londonien la femme de Delamba. Je suis un peu plus nene BOP. Je suis un peu plus de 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 BOP. De la machine connaissée. Oui, tu as la machine connaissée. Michina Bumbafu. Je vais te faire un peu de mal à la fin de mon amie. Je vais te faire un peu de mal à la fin de mon amie. Oui, ma goût. Non. Kankamano shichoke na mwana unaona vya kushikiaka shikiaka utaanza kuchukia bwana bule. Sina mtoto kiloko. Biblia unasema bakuwazime bashikukute mu. Matakukutaka. Delamba. Ngara Delamba. Chukuru je sumburia baba pana rezo. Vous frappez pas la barrière n'importe quand et n'importe comment. Ingia. Angaria vi. Amuna imbwa ingia. Hakuna imbwa. Ingia papa. Mambo mafa iko? Jambo baba. Mimi nakongoja sana. Jambo hapa. Na hapa ndo tumbaki vile mlianza kunyespliquer eh? Ndio mwenyewe baba ulileta chauffeur. Ha? Ndio mwenyewe chauffeur eh? Chauffeur wa Mina wotu nisumbulia maneno katika shikishi finalement tu es en train de te perdre. Tu ne m'as pas dit ici sema mtu nasema chauffeur atakuya leo njoo ya maneno nisumbulia. Misha kusabu bashi de busubu shola mko ninyanzia na hivi sijoni kwambia sasa tumpata kumisa. Mama mnalamuka kwa bien.
tulilamuka tangu asubuhi baba kakikoji tu ndo kana deranje tayari mashiku huku mambo ya kusema unalamuka leo klima ingine unaenda kama kama tunatoka mukipwa tukule pesa tunaingia mvula kulingana kile pale simuka dilatation ile dilatation tu inafaa kwa mtu kama kuna grip directement ile infection ile mvumbi inafaa kama mwa mtu anakuwa na mvumbi ile mvumbi tu inakree oma kifumbi kwa inaita angine papa c'est pourquoi on est fait comme tu nafuta kutoka mvula tukunaenda mukipwa ifu kufuta kuna mai ya moto ifu kwa nabeme ile mai na bale mai ile nini hotel kashigishi finalement monye chauffeur 11 ni aujourd'hui mais qu'on a sema sana mimi tunaona mtu kama nisa kwa na franga ya minga shisema yake sana ivako masame puse maneno inaanza kusemekana sasa nilikuwa shida na franga blanch ni mtu nilimpata mumisa tunao tunao tafuta kwa wale chauffeur ba bakikoba kukomea bakikubwa njoo bana chungaka kwa bintu pia njoo pole na nilifanya appel kwa papa. Papa Mursan, jina ni nani? Jina yangu? Eh. Baba nitaka papa Manseba Guillaume. Manseba Guillaume. Guillaume. Donc si tu as zikuta tu Manseba. Wewe yena itamfurahisha unanita kizuri yote mbili mpaka yangu. Madam Joe huyu papa ule nikwambia ule mambo ya kazi. Papa unaburulaka motokali mzuri. Ah! Choka jambo depuis zamani. Mimi kazi ya motoka mishukuanze leo hapana. Mimi nakomelele mu motoka tuliburula savyem. Tunaburula kombi. Mu gouvernement ya Moïse, mimi ndio kwa chauffeur wa Moïse. Mimi ndio kwa mburu ya Moïse. Kama unaweza kuona hata masirani kunaenda barabara, wo, ni shie tu tuna. Tatomi tamburu na yeye, tatomi na mburu ya bajoe. Na unaona tumika biote biwili. Papa. Chusumbulie na Evre nilisema Juma ya kui Juma ni yangu. Sumbulie na uende sile saa siele. Mtu kama alisha kuwa na franga sema kana kete magani yake. Tu parles trop avec les pauvres, il faut éviter ça. Usha kuona wiko na mfranga mepofra na kuja kumbele yako wiko na sema sema titerabese no? Bo papa, mambo yetu shi tulikuwa nayo ni ile nilikwambia. Motoka iko pale. Ile motoka papa en tout cas. Chome le baba mishuko. Sasa embiju. Eh ule mambo yule sema pofre, Joshi. Ha? Ule mambo yule sema maskini, pofre, Joshi. Hapana, ni terme anasema. Ah, ni kateri. Anasema pauvre nini tu sasa. Niliwaza sema kuna nyataka ni mimi nasema mbele ya mashikini. Ama sema na papa. Okay papa. Motoka hiyo ile pale. Atuka tunaanza kutafuta chauffeur ula te ichunga bien. Mhm. Te garder njo fashi na shie peko maisha yetu. Ah. Njo rincho yetu. Mhm. Njo yenyewe isho ile. Tunahangaika sana lwa mikulo jori dienu za rekompanse. Wala. Mucheza tuna vintu yote miku mali yangu shitake miye mpanza. Mali yangu niko nasema. Mali yangu miye mali yangu. Shitake kucheza na ayo. Hapa pana rezo. Delamba. We. Kankamana ushichoke. Kankamana we vilo kuna bukalamushi buwako delamba ushichoke. We tu wendele na bwanaume buwako. Kankamana ushichoke mina konesha. Uko na ngana misa bumba fusa kiwelewele wako mina kuikaria hapa wanzo tofuta una telefona baba resort iko sawa shi na katela shi ta kuona ushinicheze de la mochi ni cheze ushinicheze wana una ngana mije wa de lamba uko na ngana mije wa de lamba unaingisha unaingia mumanjibu uko naingia mo pole pole mo munekanaka saa urisha kufuta bia kufuta wakutuma na pepo yako ya bumashikini uko utumike kwa bantu beko na franga barishe uanze kubalabisha vitu yabo sa je ne veux pas sa mwanze kuangalia yako. Unaona hata mipeto. Atupende ukwe mambo leo hiki, hiki. Shitaki kurudisha motoka na mupeto wa mvumbi hapa. Shitaki kurudisha motoka na mupeto. Unabeba kwa motoka. Sasa motoka yeye mnasema ni shazi kuleta na mvumbi. Mnanicho barabara nitaanza kutembelea wapi? Shi barabara benzako wanafanyika natembea kaloko anasimamisha na beba kingoki ambaye anapitia kwa mupeto.
mama. Jambo sana, karibu. Merci. Karibu kichiro. Mama ya. Merci beaucoup d'être déjà venu pour qu'elle est. Mina junka sana na junko kukote na tafuta kaji ndio ningia hapa tafuta ukaji ndio nafaka kaji ya mvumba ya kuchunga batoto. Mwa tafuta kaji wewe ndio leo kuna tafuta kama ndio natafuta mama yangu. Eh uso na junguluko kukoto na junguluka na iyo njoo na kwa kuangukia sasa dada atatumwe bengewe papa chunga mbele tuko expliquer bile shie tuko natafuta ku motoka yetu baba msema mimi na unashikia motoka ifo iko propre ya kwanje sana kia pili une kama ka parfum ile parfum ya kumnyumba huko wewe ona wewe bado tanza kwenda kutumika tanza tumika je. Una junguluka tu moto mataka muntu atafuta kuweba kaji. Tada mui façon. Tada ni kuje. Hapana. Hapana. Usema hivi mnatonaka shiba bibi wa kunyumba, se shika acha tuiwake. Tunaiwaka. Tunaiwaka hivi unanyona. Aina si mishwe kukolopa mimi na ya kukolopa. Ile kaji unatafuta mishwe kwa kukolopa na kuyu. Juu muntu anatafuta kukolopa atatumika kaji. Atatumika kaji na ima nkucha tamu ebenyewe. Dada mimi nafaka yote paka na ima nkucha angu. Shangaka ima nkucha. Njoo na wangu itafutia kwangu mimi. Mimi na wangu tafuta dada ni mateso. Mateso njoo nafikisha wangu tafuta kaji. Natumika kanta tumika bien. Sile mateso kwa minjo mnafika kukuishisha yo sasa. Hapana. Ni una mtoto dada yangu. Usiona mtoto ashina na babake. Eo na babake me ni birefu dada yangu. Nikitafuta kwa expedia hapa tutakatisha. Tutakatisha. Dada bile bilefu. Huko na kwa. Unataka bia bifupi kuna kwa kuko bilefu bia kupita na bile biako. Dada nisaidie kwa nitumike huko. Dada hii kaja kwenye no tafuta ni kaja modela je. Ya kuchunga batoto kukolopa kufama nsani biote mitafanya. Usema hivi mnatoka sasa hivi mabalabala mbaone tena. Mnazo bafadia sasa na kumampanda kwa nyumba yako sasa. Njoo vile. Napata dada yangu. Ah. Mwanzo unapata na marongo vya kutufuatia sasa kwa nyumba yetu. Mimi natafuta ni kazi dada yangu shinyole. Dada kazi ya model kanuna nyona mimi sana mtoto kilo. Dada mimi sina mtoto kilo. Kama mimi nakubeba tu mimi nakukaribisha mimi nakuikarisha. Ushinone mimi sana mtoto kilo dada. Hivi unanyona hapa. Mimi na kukolopa, mimi na kusafisha manstani, mimi sina shina. Mimi sema mimi sina mukoya. Ile kazi yako unaitafuta kwa kwangu mimi naikatala. Mimi sina nakaja kukukagulia. Ah ni msumbulia tu kuna sumbulia. Anasema atapandaka motoka. Atapandaka motoka ya mtu anashika rufu ya shofer. Me kwa ile kote hata. Amesha kukalaka mnyumba ya karo. Tuachi konele karo. Sasa sha tuna ba mashia. Kama Mungu anabariki wenzenu wanakuwa warishe. Ichikia njoo na wewe Mungu akupe. Hapana kufanya brother fair. Bo. Mimi naacha sema ni kutafuta kazi. Papa Aisha. Kibengo kile kwa kia mingi. No, no, papa, atuna na kibengo kile tunakufanya. Kama mimi naweza hata kuenda, mtezi kutafuta mtu. No, no, papa, tuna. Juu mbele ya Mungu nasumbulia mwili. Mungu nataya vile mnatoka mashikini. Mimi amyanishika mnataya mnataya mashikini. Wow, ya doka hapo ifo and man. Ni kusema mwewe mnatoka kama mwingine na ile harufu. Mimi unanishika bila hata mambo ya mashikini. Papa, shitu kingana na harufu hapo mashikini. Mama, hata mje unasema sema kama mnatoka hapo. Unakuwa na akili ya kazi mimi mmawaso kwa mambo mengine. Eh, dad. Bonjour papa. Hapana. Bonjour papa kani. Ni bonjour ya nini nakokula mkiana? Unafoka nini? Mimi namuonesha sasa mimi sina nakasha kumkaburia. Sina nakasha kumupa njoo mimi mwenyewe naishaka byote. Mimi nabifanyaga mimi mwenyewe byote. No madam, écoutez. Papa. Mimi nakadia kibengo kinakuwa kia mingi. Baba ina kazi ya kwanza mimi nakuwa kutafuta. Na pale mimi nakuwa kutafuta kazi na mimi mwenyewe mtafurahi. Papa tuseme ni kazi. Na yuko kuburula motoka na kuchunga motoka ya mtu. Njoo kile tulitafuta mtu mkubwa. Nilisha kutumika kumampango ya bantu ba makuta ba heshima bana ba empoli.
bakuya kuheshimia chauffeur. Nilikuonesha hapa kwanza mimi nitumika kwa Moise Katumbi. Hebu nanyeheshimia. Nitumika kwa Mulikap. Hebu nanyeheshimia. Jua nilio safari feri yangu. Hebu hii motoka nilianza kutumika. Haikuwa motoka ya occasion. Papa motoka occasion ya. Ba mimi sio hapa ni motoka ya occasion. Ah, mimi sio hapa ni mwanamke. Hii motoka yote unaonake na kuyako unaonaka na ya occasion. Asikani mmoja mjaliwe vile mama anasema unatoka mmashikini. Mimi naweza kumexplain. Ah, iko na explain ni vile tulikule tulikuyaka vile tulitoka. So na monesa tu na mfokanusha mtoto uko na muongopa chiala za tu aper de quoi. Ivata bene u. Bo okay madam tukate tu hilo. Nibambie mayangu afal vita hii. Papa unayoa kazi. Ah, mimi sio kama mtanifundishia huko. Mimi lakini kazi pale mimi. Waenda ukamfundishe motoka. Kinga nikoneshe mbele kidogo. Pengine manaitikaka paka vyenye vitesa sio kule mkundu inekalaka. Baba, weka ile mkono kule. Baba, nishakwenda madam. Depo busubuhi mlisha kuingia motoka. Ha? Depo busubuhi. Atafanya monini. Mite. Tunashikia. Tako atenda kulala. Sasa chunga mbele. Kama wako natafanya mbesa nifanye test patrol mishi haina kibengo ni tuko nasaidiana. Embo chauffeur anaanza mbele kufungula kofre. Anafanya ile banasema checking. Kofre motoka ilala itembo tafungula kofre fanya monini. Sunaona kiasiwa kitu. Papa. Oui papa. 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 Bila unafanya sikukatalia huko boss. Me chauffeur wa bia kweli. Kia kwanza vaa ingie motoka na fungulaka mkapo, anajoje mai anaangalia mafuta. Na vile unaingia mumela moya. Unaona? Epi unatafuta kutemaria motoka au yaweka sentir. Motoka. Utafungula mkapo motoka litembea. Esko na yeye ni kitika na msubuhi. Kama mudiangalia. Kami. Sentir kama ulivala busubuhi kingi motelo utavala paka. Si wa patron afu corriger. Ashimi corriger ni kusaidia. Basikisi weka mkulu pale, suis moi. Je suis en train de te guider. Weka mkulu pale. Weka mkulu kule mama anasema. Eh weka na nguvu. Patron. Beba kile kimbeko fanya hivi. Kile kimbeko huko na kifanya fanya hivi eh. Patron. Mtachoma diske. Motoka bana wakishaka ni mali ya moya. Hapana ulishobambilia fungulo. Papa, hapana kumfuatilia kwa nakupenda kwa nikuongea motoka kibuba sitakosana na wewe na huyo papa. Unisikie miye. Mama ndio mwanarembe kule kuna. Kuko mie beba kile kimbeko ukifanye fanye hivi hata kuja kumkoma. Hapana kunyonga na nguvu utavunja vola Yesu wangu. Madam. Paka ile ngambo kuya pole pole. Madam, madam unisikie. Oya pole pole. Pole pole. Kasikisi. Pole pole mbele, écoutez-moi, écoutez-moi. Pourquoi tu fais ça? Nasema tupa mkulu ile ngambo. Sasa hii moto kama mama iko tena mashungu ngapi tebomo jose. Simamia leo pale nyorosha sasa uanze kunyoroka paka mule tu droit. Mwecho unakonga kata batoto mu. Abatosheke kichwa nje. Kota mbisha lubonge hanja. Kochi mumu ne motoka tu wenda batambisha lubonge hanja. Nobe wiki vila. Papa chunga nikusaidi. Chuka amo. Chuka amo mimi ni kumi ni kwenye mifuanya tami mwenye mwanamuke. Shuka mbele. Ha? Shuka mbele motoka. Weka mkwe mori. Itatene muka. Mwemo lizo wapi. Pai. Hapa. Chuka. Weka mkwe mori mpati. Kwa kunyacha mimi mwenyewe ni fama nevu. Malata mumalata. Motoka kia kwanza kilu nifuja kunyuriza. Papa ingia motoka toni nifuja bululaka. Nilipasha bali kufungula kapo, mina kontrole mai, mina kontrole mafuta, mina ingia ndani. Mina kambele mwaksesuari jo mina demari. Vile uredemari jo mina chomaga madiski. Epui motoka patro vile unafuja kunyuria. Abangari yake kumukongo na tosha lukichwa. Panangalia kapa, unafua manevre yako, unafua nyariri bie. Memi njo mwenye na mpango, mina yafua shile vile iku niingia. Hata mwenye na mpango, pana kuongaka bibumbashi vya mpango. Motoka ni kuiyua. Ima yudongo unafua sema vile ringia, hapa ni nari ingishi. Hapa ni kabu bishi, kabu patro. Medakini kuna kankosi. Hapu chukia motoka. Kata moto. Atu vile ningia motoka mimi nasema utafari mara bwana bigeuzo na Bon. Motoka ipo nguvu. Papa trudo avi. Tunasumbulia wewe na mimi. Unasema unachoka sana. Hautaweza tena kutumika. Mimi mtu akutumika na kuya na kwa tena problem.
Versement premier jour, on a versé madame. Deuxième jour, on a versé mimoyé kilo. Et puis, qui a pire, on a tout l'été à Mangaribi. Pas loin, on a tout l'été à Makout. On a toujours Mikat, on a toujours Soukar. Voilà. Ne touche pas le bas. Quoi pas manger? Oui. Quoi Majiba? Quoi pas manger? Majiba? Na soukane. Na blema. Oui. Pas comme versement ou bien mutazo ni kabriya makuta mina uza na kwa kumilete. Papa tuna kukaburia kaji. Tu vois par moment où mon waza tu as ma bantu bana nipatia a kaji bana nitosha mu mangaiko. Mina wa uja mikate sa fait quoi? Itakufanya nini kama ne tuja mkate bien bulema? Ile mikate mitanza kuuza, tanza kukata ni muversema yenu, ubie mutanza unikaburia makuta pa. Papa shimusha kwa vile unatumika kaka. Uyamu makuta hapana. Makuta yone tuletea yenye kwenye yana. Vile unatumika kaka, shitusha kwa vile unatumika kaka. Unetuletea bile tunasema. Papa mishi ya kukomprandre. Tanza kubitosha wapi bile ni kate muversema yenu bie nienza kutosha makuta yangu mini mjie mwei. Papa. Paka mu makuta ilo unatumika. Muava kukata veri, unakata mbele versema. Kishere na bakia, unatosha mu ya kuuza mikate, unauza sukari, unauza bile biote. Mwole mtatosha ni munini? Papa shimu unatumika kama unapataka makuta. Ula shimu ya nina. Versema ni yamba mitazo mkabuli. Voilà. Unapata wukini wakata dolari unaenda shatu yu. Sheri, anasema anuliza bien. Versema wazo tupachia 45 mili. 40? 45 mili. Ata 50 mili. Vende. Donc, tu sais faire vende. Vende dollars et demi. Anzo l'état 50 mili. Non, madame, tu bébé à madame. 50 mili. Madame, anza 50 mili. Mutafute ton nom tout l'année, ouzu kwanza kujipa hii. Miotoka yote unaonako muna ya sasa. Aba ya fikaka muvalere. Bele imotoko kwa unaonesha mtu. Akuverisa ata 40 mili. Ule mtu yako majimu. Maversema umoto mingani ma 30 mili na ma 25 mili. Ubebo ni baba tu motoka amulizishe papa. Papa ibo. Aba mea ni kunenda.